Huyu ndiye mke wangu na ni mimi ninakuraga. Nikikura bona muna shida. Mimi nilijaribu ikashindikana. What are you saying bwana? Niko na nyundo kidogo na kafupi kadogo ga. Sakayo. What is he saying? Siji huyu tutamtafutia mke. Maneno ni hivyo tu, sasa tutafanya nini? Sasa siji kama naweza ataka msichana. Unaweza kweli? Eh. Tafuta ngombe kama wewe tu. Demu mzuri akipita unaweza angalia. So lazima hata sisi tunapima hiyo. Ama namna gani? Yeah, lazima tuambiane ukweli. So lazima tujipange mzuri namna hiyo na hiyo itakuwa uongo. Unataka jana and you don't have that. Alaumiwa bure. Hii imeenda kabisa. Hii imeenda.